Kakamega oye! Abantu ba Kakamega oye! Mureme bosi! Mimi ni Rasanga. Governor ya CIA. Sasa mimi iko na story moja. Mulisikilize vizuri. Wakati nilichaguliwa, niliingia kwa ofisi wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, ugonjwa naingia kwangu mingi. Mpaka nikaanza kutembea kwa madaktari mbalimbali. Mwishoe, nilienda kwa kasisi moja ya roho msalaba. Halafu kuingia kwa ofisi akaniambia, hiyo ofisi ni mzuri lakini iko kitu kimoja mbaya. Na hiyo kitu ni picha ya Uhuru. Na akaniambia, kama unataka kupona zaidi, hiyo picha asa hata isitoke kwa mlango, tupa na dirisha. Na kutoka siku hiyo, haki ya Mungu hata network imerudi. Kwa hivyo, mimi nilichukua hiyo picha na nikatupa na nikaweka ya baba. Hata saa hii ukienda kwa ofisi, unapata picha ya baba, ndio iko hapo. Na mimi nilimwambia Oparanya, weka picha ya baba karibu. Hata Joho nikamwambia, weka picha karibu. Ndio maneno itakuwa mzuri. Hata wewe, wepa picha ya baba. Ndio network itakuwa mzuri. Asanteni sana. Aya, asante Bwana Rasanga. Governor.